Leo ni aje ni aje wase, kama kawa, it's your boy EddieVoke254. Na leo kwenye hangout with EddieVoke ni kona mzito manze usitake jua. So na dayaji introduce kwa kwa lafa kushow ni aje ni aje. Hey, aje bro. Hey, let's hey, sema nana. Hey, ni aje wase, kofiti kabisa, kofiti sana kwa yourself. So. Aha. Hey man. Hey man, wachapalu. Pole pole. Ni God. Thank God manze. Hey. So okay, kuna kitu moja nilikuwa nadai kuuliza. Yeah. Like currently na cheki kuna wase wale artists tuseme secular artists like wanatoka kwa secular wakiingia gospel. Mseka kushtrace hivi Amani akothe na hii sijui lakini unaweza sema aje juu ya hiyo story. Ni purpose God akikuita amekuita. Kama ni God amekuita, kama si wewe umejiita. Unajua kuna kuita na God amekuita gospel artist. Kama una change tu ifanye kwa God. Una change tu for your own benefit. Alafu kwa wase wengine, okay wewe kwako unasema ni gospel industry ama ni ministry? Ni ministry kwangu ni gospel ministry because at the end of the day tunataka ku touch heart, tunataka ku give hope to the society and all that. Aha. Yeah. Okay. Alafu na wale wase sasa kidogo wanatoka kwa God. Okay, kuna wase wanachapa gospel lakini tena sometimes wasikia wameingia kwa secular hivi unasemaje ni kubackslide nini? I think kwa sababu kwa karibu na God pia anajua devil ako there to steal kila kitu. Ako ready. So ako ready na ana kuhanda. So ni wao pige wadu pray na kama unaidia God do it for God. Yeah. Yo, so ni aje, unajiona wapi in the next kitu ka 3 years? Of course itakuwa kubwa. Kwa better. Things coming. Muendelee ku support. Yeah. God atakufollow. By the way, hebu ambia wasi wa kufollow katika social media. Instagram @des_music. Facebook @des_music. Anywhere @des_music. Okay. So thanks bro manze for making it. Tunakusupport hata kaa uwezi jua. Inafaa. Anyway, thanks.